hii mambo ya kulipa pesa asa school fees kupitia e-citizen, passport, ID, hata kulipa title deed expenses na zile zingine. Tumesema itumie channel moja kupitia kwa rais through the e-citizen. And the only way to develop this country is the fight against corruption. Na vile nimesema ya pili, atuwezi kuwa ya kwamba kila kitu mahakama inasimamisha. Mimi kama wakili, najua kuna uchaguzi wa LSK ambaye inafanywa kuanzia next week. Tutasafisha hiyo jumba, ndio tupate nafasi ya kupata LSK officials who will support the president's agenda. Number two, sisi, mimi ni wakili, na nimesomea wakili. Atuelewi mahakama inafanya kazi kwa niaba ya raia wa Kenya ama wale wanapinga serikali. Kwa sababu walisimamisha mapolisi wetu wasienda Haiti. Wamesimamisha wazazi wasilipe school fees through e-citizen. Wamesimamisha universal health coverage ambaye rais alikuwa amesema pesa ikatwe kuanzia shilingi 500, raia wa kawaida alipe shilingi 300. Wamesimamisha mambo ya housing. Sasa hii mahakama atujui wanafanyia nani kazi. Are they working for Kenyans or anybody? Hata mambo ya manyumba. Hata Biblia inasema kuna manyumba tunaenda kujeku iko mbinguni. Lakini ya rais William Ruto tuishi, kwa sababu hii manyumba ni ya serikali, ni ya Wakenya na ni kila mtu. Ya mwisho, the reason judiciary is fighting the government is judiciary used to have a budgeted corruption. Tunajua tunapoongea judiciary want to amstis SRC. SRC iliundwa to set salaries of all public officers including judges. So mimi nataka niambie judiciary, najua kuna kesi inakuja. Hawa majaji wamesema wapewe car grant ya 10 million. Alafu pia wapewe gari ya GK, bodyguard na driver. Na pia bado wanataka 10 million shillings ya kununua magari kubwa kubwa na raia wanaumia. Rais amekataa hiyo budgeted corruption ya judiciary, ndio mnaona judiciary wanapiga rais wetu vita. Kupitia kwa sababu hata tunashangaa judiciary. Kesi mingi imekaa 20, 30 years. Lakini ya serikali ya kuteka William Ruto na agenda ya serikali na rais wetu mpendwa, judiciary inatumia 159. 1 minute and 59 seconds wametoa court order ya kusimamisha serikali. We want to tell judiciary, either you shape up or you ship out. It is as simple as that. Sina namna hiyo wananchi. Si mnataka manyumba rais ajenge? Si mnataka universal health care coverage rais afanye? Si mnataka rais afanye maendeleo Kenya mzima? Sasa hii judiciary wanafanyia nini? Na wakiendelea kucheza ile 23 billion ambaye tunawapea kama bunge, tutakata nusu tuwapatie basari hawa watoto wetu, tuweke mahospitali, tupatie counties ndio tuende mbele. Sina namna hiyo. So we want to tell judiciary finally, the president was fighting corruption, something called conflict of interest. Hii SRC wanaenda kotini, ni judges wamewachukua SRC kotini. Na ni judges ndio watasikiza hiyo kesi kuhusu magari yao ya 10 million pa judge ya Prado. Sisi tunataka tuulize, is that not corruption through conflict of interest by listening on your own case? And therefore, as government, sisi kama bunge tukifungua next week, tutaketi, tunataka kila mtu afanye kazi yake, tupatie nafasi rais afanye kazi yake, ndio wananchi, so that we fight corruption and fix this country.